ya kwamba damu ina uwezo katika maisha ya mtu. Wewe unaishi ni kwa sababu kuna damu ndani yako. Ile damu iliyo ndani yako ikiisha, uhai wako utakuwa umeisha. Na damu ile ambayo tumekula leo ina maana gani katika maisha yetu? Watu wengi wamefanya ibada ya damu kama faida kwao. Wameifanya kama biashara kwao. Wameifanya kama desturi kwao ili wapate kitu kupitia hiyo damu, pasipo kujua ya kwamba hiyo damu ina mamlaka ndani ya maisha ya mtu. Usipokuwa na damu hauwezi ishi. Na Yesu akamwaga damu yake ili sisi tukombolewe. Pasipo damu ya Yesu hatungeweza kukombolewa. Sasa ukiangalia ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke, na katika akili zetu ama katika kuelewa kwetu ama katika masomo yetu ya kwamba ili mtu azae ni lazima akutane na mwanaume. Wakati unapopata mwanamke anapopatana na mwanaume, wakikutana kimwili, hapo ndipo mimba inajitunga. Na hapo ndipo unapata mtoto anapatikana. Lakini Yesu Kristo, yeye hakupatikana kupitia damu ya mwanadamu kwa mwanadamu. Yeye alipatikana kupitia damu ya Mungu, ya kwamba malaika mwenyewe ambapo ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeshuka. Naye aliposhuka akaingia katika tumbo ya Mariamu. Sasa Yesu kuzaliwa si ya kwamba ni damu ya mtu ilichanganyikana. Ni Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye aliyesababisha Yesu akazaliwa. Sasa ile damu ya Yesu ina nguvu kuliko chochote hapa duniani. Ya kwamba kuna damu zingine ambazo watu wanazimwaga. Unapata kama hivi leo Kenya, vijana wanamwaga damu zao barabarani ya kwamba kwa ajili ya kukomboa wengine. Lakini ile damu ambapo wale wamemwaga ni damu iliyo na laana. Ni damu ambapo haitakomboa. Damu ambayo ni ya kukomboa ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Na Yesu alishakufa. Kwa hivyo kile ambapo iliyoko Kenya hii si ya kwamba mpaka watu wamwage damu ndio Kenya ikombolewe. Hapana. Wale zile damu zinamwagika leo ya vijana si ya kwamba ya kukomboa. Kuna mtu mahali ambapo ametumwa na mashetani, ametumwa na madevil worshiper wapate damu. Si ya kwamba vijana wanamwaga damu ili vijana wakombolewe. Hapana. Kuna mtu mahali anafaidi. Ile damu ya Yesu iliyomwagika inatosha kuosha. Ile damu ya Yesu iliyomwagika inatosha kukomboa Kenya. Kile kitu ambapo iliyoko ni watu waite damu ya Yesu hiyo itakase Kenya, itakase viongozi, itakase wahubiri, itakase mabishop, itakase mapasa, ili amani ipatikane kwa Kenya. Hii amani haitapatikana kupitia damu ya wanadamu. Yesu alishamwaga damu. Sema amen. Amen. Efeso 1:7. Sema amen. Damu ina nguvu. Damu ina mamlaka. Yesu alishakufa. Yesu alifanyika laana ili sisi tukombolewe. Wapendwa, kile ambapo
tumekosa kufahamu ya kwamba huyu Yesu alipomwaga damu yake inatosha. Hata vijana wanaoandamana hawajui ni nini wanafanya. Ni kuna mahali ambapo damu inatakikana. Soma inasemaje? Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Sasa Biblia inasema kwa damu ya Yesu tuna ukombozi. Kenya itakombolewa kwa damu ya wanadamu. Kenya itakombolewa kwa damu ya vijana inayomwagika. Kenya itakombolewa kupitia damu ya Yesu peke yake. Ya kwamba ni watu wamregelee Mungu. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ya kwamba mumeyakataa maarifa ya Mungu, na Mungu naye amewakataa. Sasa unapata ya kwamba Mungu ameikataa watu wake, na kile ambapo iliyoko kikubwa, damu ya Yesu ina uwezo. Ndani ya maisha yako damu ya Yesu ina mamlaka. Kwa watoto wako damu ya Yesu na mamlaka. Ya kwamba hata Kenya hii wewe una uwezo na mimi nina uwezo wa kusimama na kusema ya kwamba hakuna damu itakayemwagika Kenya hii. Ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imetosha. Ya kwamba hakuna damu itamwagika. Lakini ni nani atakayesimama aseme damu ya Yesu imetosha? Maana leo hii hakuna atakayesimama kwa kweli. Mtumishi wa Mungu amesema ukiangalia dunia imepasuka, kila mmoja na support kabila yake. Kama Kenya hii watu wangekuwa kama Wakristo, amani ingepatikana hii Kenya. Watu wangesahau kabila yao. Leo hii Apostle ni Mkamba, mimi ni Mjaluo, lakini kwa ajili ya Kristo ametufanya tumekuwa wandugu. Siwezi muendea kinyume, hawezi kuniendea kinyume. Ninapoenda kwake naweza nikakaa, naweza nikalala, naweza nikakula, naweza nikakaa kwake, na si kabila yangu. Si ya kwamba ni kabila yangu, ni kwa sababu ya Kristo. Wale wahubiri waliotutangulia ndio wameharibu hii Kenya. Mabishop waliotutangulia ndio wameharibu hii Kenya. Kenya sio mbaya, wahubiri wote si wabaya. Kuna wale wabaya na kuna wale wazuri. Wangehubiri upendo na umoja, hakuna damu ingekuwa inamwagika Kenya hii. Leo ukiangalia TV unahuzunika. Ukiwa na vijana kama hawa, roho yako haiko mbioni, hauwezi lala. Maana hujui ya kwamba walikuwa hapo wameenda, labda wameenda maandamano, wameuawa. Hauwezi kuwa na amani. Hata mtoto sahi, watu sahi wanalinda watoto kuliko kulinda mali. Maana ukiona mtoto wako ametoka, unamfuata nyuma, unaenda wapi? Maana hujui kama ameenda maandamano, na akienda maandamano hujui kama atarudi. Kwa sababu gani? Maana watu wameacha mwelekeo wa kiungu, wakaenda kwa mwelekeo wanaotaka wenyewe. Utasikia Mkamba anahubiri kama Mkamba, anasema ya kwamba wanta kwa sababu ya Kalonzo. Ukiangalia mimi Mjaluo na kuambia ya kwamba Ruto hakuna mahali ataenda, na sio ya kwamba naongea hiyo kutoka ndani ya moyo wangu. Naongea hiyo kwa sababu Raila amesema. Dunia inaenda wapi? Dunia inataka wewe na mimi ambao tunamjua Mungu tusimame kwa kweli, tuseme damu ya Yesu iliyomwagika inatosha. Hakuna damu itakayemwagika tena, hakuna damu ya mtu. Afadhali ya kwamba hii dunia ibaki kwa amani, na
Na hiyo amani itapatikana kwa njia gani? Amani itapatikana kwa wewe na mimi tunayemjua Mungu wa kweli. Kwa damu ya Yesu tulikombolewa. Kwa damu ya Yesu tuliokoka. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo kuliko mambo yote. Waraka wa kwanza wa Petro. Damu ya Yesu. Leo nataka tu apply damu ya Yesu. Tuite damu ya Yesu. Tuite damu ya Yesu. Tuite damu ya Yesu kwa hii nchi ya Kenya. Tumwambie Yesu hakuna mtu atakayekufa tena. Hakuna damu itakayemwagika tena. Maombi yako. Maombi yako. Mungu akamuuliza Lutu, je, nikipata mtu mmoja mwenye haki kwa hiyo nchi utaikomboa? Nitaikomboa. Labda ni wewe ulio ndani ya nyumba hii ndio una ufunguo ya kufunga hii damu inamwagika Kenya. Si kila mtu atakayetumiwa kwa ajili ya kukomboa hii Kenya. Maana wengine wanahubiri kwa matumbo yao, wanahubiri kwa ajili ya faida yao. Lakini wewe ambao unajua ya kwamba unataka hii Kenya ikombolewe, una uwezo wa kusimama na kumwambia Mungu, sikia maombi yangu ya kwamba hakuna damu itakayemwagika. Damu ile iliyomwagika msalabani imetosha. Vijana wetu hawatakufa barabarani. Damu yao haitarangwa na mbwa. Wewe una uwezo na una mamlaka. Damu ya Yesu. Waraka wa Petro wa kwanza 1:8. Wapendwa, dunia ukiangalia TV leo, amani haipo. Mpaka ukiangalia TV unashikwa na wasiwasi. Na wanasema tarehe 7 tena maandamano. Tarehe 7 maandamano tena. 7. Na juzi nimesikia Murkomen akisema piga risasi uwa. Wasaidie damu ya Yesu. Juzi Murkomen alisema piga uwa. Si ya kwamba ni yeye amesema piga uwa. Ni roho ya kutaka damu Kenya imwagike ndio inaomtumia ikisema piga uwa. Ishindwa kwa damu ya Yesu. Wale wanaotaka damu za watu. Unajua damu kama ya huyo haijachafuka, bado ni safi. Damu ya hii bado ni safi. Hizi damu ndio zinatakikana, maana bado ni safi. Damu yako ni chafu. Wanataka ile damu ambapo ni fresh. Sasa wewe usiyekuwa na ufahamu umesema ni jambo la kawaida inatendeka kwa Kenya. Juzi nimesikia mzee mmoja mpuzi ambapo ana akili. Anasema wa vijana wanafanya kazi nzuri. Waende wauawe tukombolewe. Kwa nini wewe usiende uuawe? Vijana ndio wanataka waende wauawe. Ni kwa sababu wanataka damu fresh. Hakuna damu nyingine itamwagika Kenya hii kwa jina la Yesu. Hakuna damu ya mtu itakayemwagika kwa jina la Yesu. Na kama damu ya Yesu iliyomwagika, hiyo damu inatosha. Hakuna damu itakayemwagika tena Kenya. Amen. Somo inasemaje? Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana. Wafurahi sionekana yenye utukufu. Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo manabii waliutafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi. Endelea.
wakatafuta ni wapi, wakatafuta ni upi, na wakati wa namna gani ulionywa na Roho. Wakati gani ambapo wanaotafuta ambapo haijawahi onekana? Ni nini wanachotafuta Kenya hii ambapo hawajawahi pata? Ni kwa sababu wameona ya kwamba ile mambo waliokuwa wameagana haijatimia. Sema amen. Lakini kwa damu ya mwana kondoo, Zaburi 107 kuanzia mstari wa 2. Nataka ni leo tuite damu ya Yesu. Zaburi 107 kuanzia mstari wa 2. Leo hiyo damu ndio tuite, na utaita watu kwa majina yao. Wanaopanda damu imwagike Kenya hii, tutawaita kwa majina yao. Tuseme ya kwamba hakuna damu itakayemwagika tena. Soma inasemaje? Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana. Waseme hivi waliokombolewa na Bwana, ambapo ni wewe na mimi. Wale aliokomboa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika. Hawakuwa na mji wa kukaa. Walitangatanga. Sasa unapata ya kwamba ni roho imeachiliwa ya kwamba ni ya kutangatanga ili damu za watu zimwagike. Lakini kwa wewe ambao umeokolewa, kwa wewe uliyekombolewa, kwa wewe unayemjua Kristo, kwa wewe ambaye uliyetakasika kwa damu ya mwana kondoo, una uwezo wa kusimamisha, kuambia ya kwamba shetani, enough is enough. Wale uliowachukua hautachukua wengine, wale uliowaua hautaua wengine. Ile damu uliochukua hakuna damu nyingine utakayechukua, maana damu ya mwana kondoo imetosha. Sema amen. Tusipatie wanasiasa nafasi ya kuharibu hii Kenya. Tusipatie manabii wa kishetani nafasi ya kuharibu hii Kenya. Ni wewe na mimi tuite damu ya Yesu. Tumwambie Kristo ya kwamba damu yako iliyo mbichi, hiyo damu yako iliyotukomboa, hiyo damu yako inayosafisha wenye dhambi, hiyo damu yako iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu yako iliyomwagika wakati huo, hiyo damu yako bado mbichi mpaka leo, hiyo damu yako imetosha. Na Baba yangu hii Kenya, funika watoto wote na damu yako, ya kwamba Jehova, ile akili imewaingia ya kuchanganyikiwa, si kupenda kwao. Unapata kijana mdogo, polisi amebeba bunduki hivi na anamsukuma kichwa hivi, na amebeba bunduki na agabaiki. Unafikiri mtu ana akili timamu? Na si ya kwamba bangi amevuta. Kuna roho imeingia vijana, roho isiyo ya kawaida. Maana kuna vitu wanafanya hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa TV unauliza mtoto nini namsumbua. Je, mtoto huyu akili yake iko sawa? Ni kwa sababu kule kuzimu kumetangazwa kunatakikana damu ya watu walio wachanga. Mtoto mmoja juzi nimemsikia akisema kwa TV ya kwamba yeye amejilipia mochari kabisa na akatuma pesa. Waraka wa kwanza wa Yohana
1:17, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Yaani wewe unajilipia moja. Sijui roho gani imeingia vijana. Mimi niliona wakati nilipokuwa wadogo, polisi alikuwa akipita hivi, unakimbia unaingia chooni. Alafu baadaye utoke uangalie huyu polisi anataka kushika nani. Lakini leo hii ni roho gani imeingia? Si kupenda kwao. Si kupenda kwao. Inasemaje waraka wa Yohana? Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika 1:7. 1:7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, washirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Sasa unapata kile kinachoweza safisha Kenya ni damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo na maombi. Badala watu waombe, watu wanashangilia. Badala wahubiri wasimame katika pengo, maana vijana hawa wakikufa leo hii, ni nani kesho tutawahubiria? Hawa vijana leo wakikufa, kesho ni nani tutakaye watuma? Maana target ni vijana, si wazee. Nituite damu ya Yesu peke yake iingie kwa akili za vijana. Damu ya Yesu iingie kwa akili yao. Hata kama walirogwa, hata kama kuna mtu aliwatolea sadaka kuzimu ya kwamba damu zao zichukuliwe, nasi tusimame katika pengo, tumwambie Mungu, hao wamekufa wametosha. Waingiwe na roho ya uoga, maana hawana roho ya uoga. Hata leo hii wakitembea barabarani hawababaiki na wewe. Lakini wewe usiyekuwa na ufahamu unacheka kusema ni jambo la kawaida. Juzi inasemekana wameuawa 7 waende wauawe, Jumanne tena waende wauawe. Ni nani atakayebakia atetee hii nchi? Wakienda wote, na ile roho imewaingia, wanasema tumekubali chochote. Ile roho ambapo iko ndani yao wamesema tumekubali chochote. Wapendwa, damu ya Yesu peke yake ndiyo ina uwezo. Damu ya Yesu peke yake ndiyo inaweza takasa. Damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyo na nguvu. Damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyo na mamlaka. Warumi 5:9. Nimalizie hapo. Tuombe leo, tuite damu ya Yesu kwa ajili hii Kenya.